face Odu hapa, representing one face OP, one face Mapache in the building, Kenya Dabu Trabu, pia kipenda tuite Streetwise. Leo sibanji sana. Yeah. Okay. Ukita kujua story yetu, riba yetu, sikiza ibas muda. Tumepinda, tumenyongoroka. Yeah, chika. Don't lie to yourself that you're a bad man. Cause my crew, we are two OGs, tutakuhang man. We grow up in a place we guessed on a diamond. Lazima kuwa stupid, weird na crazy man. Ukita kusurvive man. So one face mapacha ni fire, tutakuban man. Sisi ni wale making na tunaka crown man. Tunaromba kama ugiki, tukisha shika matiki. Atubabaiki, atuangaiki, tunaria kutu man. Uwe shabiki ya marafiki, ukitu cross wedi maniti. Jutukisha hapa ni kari shababu, kale kaida na mangaiza. Dizani mazombi ta quant man. So tuipe tukusome kuran, dizana kipe na tunairan. Uwe munda kamoja wan, bunde kanyo na poskano. Utambio kimezu one face. Yeah, no air to run, Buddha. Kimiangi. Yeah.